Angalia kijana vile hako hako na kinonda hapa. Hii kinonda iko na ilipatikana siku hiyo. Bila alipelekwa na huyo jamaa anaitwa Samuel. And then kuna rashes. Kuna vitu imeanza kuonekana mpaka hata kwa uso. Hata kila mahali kwa mwili. Hizo vitu zimeonekana ukifinya kuna vitu inatoka. So serikali mtusaidie. Kuna shida kichichi chetu cha Kapserton. Wana makoa. Nimeripoti hiyo issue kwa education. Sub-county director of education. So, yeah, hako na uchumbe wote, nimepatia ye in written form. So, link na ye ili mtusaidie. Ingia kichichi chetu, muingia mpaka ndani. Ndio mjue nani hako kwa shule na nani hako ayuko kwa shule. Wote wametuaripia watoto. So, kulingana na hiyo shida ya kijana yangu na vijana wengine wa kichichi. I'm also appealing to our CS Minister for Education, Bwana Makoa. I want you to save our children in our village. Hiyo village yetu iko na shida na vijana wetu. Nataka niombe pia muinvestigate na muchukue hatua, mushike hawa, mupeleke ndani. Yani Samuel Ngetich pamoja na Joseph Kipkemboi. Alafu mupeleke muinvestigate wale wengine watatoka wenyewe. Chukua hatua kali sana. So Makoa na Bwana CS wa security Matiangi, mutusaidie okoa kichichi chetu. Kichichi chetu ikue kichichi cha maana, sio mahali penye pombe inalishwanga watu. Asante sana.